Leo siku ndani ya Madi TV. Judith, nilikuthamini nikakupa heshima kama mwanamke na nikakufanya ukawa na furaha wakati wote. Lakini wewe wakunifanyia ukatili na unyama kiasi hiki? Na kuanzia sasa hivi hatakiwi humu ndani wala eneo hili. Nimesema hatakiwi. Sitaki kumuona. Naomba kuongea na wewe mara moja. Keti basi. Kwani hata hapa nikisimama sinaweza kuongea nikakusikia? Kwa sababu unaosikia masikio sio kukaa chini. Kwa hiyo umeamua sasa kwa sababu wacheni maji, sio? Unaona kwa maji ndio tutosheka. Unataka mpaka mama yangu ajue kwamba mimi huko ndani ni boya tu. Nimewekwa tu. Sina akili hata moja, sio? Uhuru na gharama zake. Jumatatu mpaka Jumamosi. 2:30 usiku.